Na tukisalia katika masala hayo ya tanzia, mili mingine minne imepatikana leo eneo la mkasa wa Huruma na kufikisha idadi ya waliofariki hadi 49, huku ubomozi wa makazi hatari ukiendelea. Kufikia sasa idadi ya watu waliokolewa ni 140, huku ya wasiojulikana waliko ikiwa 55. Aidha, mifugo zaidi wanaendelea kupatikana wakiwa hai, wakiwemo kuku, bata. Na kufikia sasa saa 10 jioni hiyo ilikuwa imepatikana, na wakazi wa majumba yaliyokaribiana na eneo la mkasa wanaendelea kuhama. Shughuli za kubomoa majumba manane mtaani humo pia inaendelea. They'll take it to Karen, where we have taken the rapids, we have taken the turkey.